Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples. Muhimu zaidi kumbuka kusubscribe. Na siku ya leo imekuwa siku ya huzuni, kwani Wesley Kibet ameweza kupumzishwa pahala pema peponi. Kumbuka kwamba Wesley Kibet alikuwa MP aspirant katika eneo la Nandi Hills na aliweza kuaga dunia takriban majuma mawili ambayo yamepita. Na hii ni baada yake kuhusika katika ajali mbaya ya barabara katika eneo la Kangemi. Na kwenye ajali hii alikuwa anaelekea katika kituo cha Kass FM kufanya interview moja na kituo hicho wakati ambapo majanga yalimkuta. Lakini leo kwenye mazishi watu kadhaa wa mashuhuri wameweza kufika na kumuomboleza Wesley Kibet kama kijana mashuhuri ambaye alikuwa na ndoto kubwa. Na kama kawaida sisi kama Vic Dimples tumekuwa tukifuatilia taarifa hizi za Wesley Kibet sana, na leo tukaonelea ni bora tukujuze kwamba shujaa Wesley Kibet ameweza kupumzishwa pahala pema katika kaunti ya Nandi. Na kama kawaida tunasema kwamba may the soul of the late rest in eternal peace.